Unanizunguka kila kona kutafuta furaha ya moyo. Mungu kanipa. Na maiko kada ya gro ya kuneda thime. Wakae hapo. Wonderful. Tuendele. Endelea kuharibu maisha yako. Haya. Aende asiende. Si upite tu alafu nyamaza. Kwani ile kiarabu ndio maana? Ndio maana zawadi hii ni yako wewe. Imeandikwa zawadi yako ni Hana kipele. Mwamba sio bahili. Mwamba tena hajarubwa. Mwamba tajiri amenoka. Mwamba nilizunguka kila kona kutafuta furaha ya moyo. Na maiko kada ya gro ya kuneda thime. Maria Motheru Bea maiko Tuwele idhwe mabashara na masiko redes mothe. Leu na ihidari yago kuhika guitone kutuweke guwe man. Utukumbuke katika maombi. Shai penda, that's a no. Okay, that's a no.
Haya, twende tu, twende tu. It's all right. That's a no. That's a no. Twende. No. Hata hapo hapana. Hata hapo hapa. Ah, uko sure? Uko sure? Uko sure? Uko sure? No. This a no. Well, watch him. Aya. Umekata hata mtu ya karafa? Aya. That you will stay with me forever. Sunshine or rainfall, I stand, do not fall. And I hope that you will stay with me forever.